other side. It got top South Seal. Everyone will begin to rise up on your feet. Let's do this. Top South Seal. For those of you that think that gospel music has gone too far. My homie will come up here 1990s. Let's go. Well, I got news for you. You ain't heard nothing yet. And if you don't know, now you know. Glory, glory. Hey. You better put them hands together and act like you know up in here. Let's go, Charlie. For Nameless, by the way, just celebrated his birthday. We have to do it for him. I'll see you. Legend, welcome Mukoro Junior. Hey, on the senior. My celeb wet, I'll see you. What was that? In a bamba. Huyu ni mtu mzima lakini usidharau wewe rambamba wa reli na beba nini trains ndio talk to the person standing next to you, give them a high five as you sit down, give them a high five, give the other one a high five, na huyu amesimama nyuma high five, tell them you must have been a beautiful baby. Oh, even if they don't look like it right now, settle down. What did you want to say, MC Jesse? Look at you. Look at you, bro. Look at you, Chacho. Oh, yeah. Look at you now. Doesn't he look wonderful? Oh, my. Let's appreciate MC Jesse. Jesse, I'm going to talk London, sahi, na bado accent ni akimeru. He's been London for a whole month. You can't say water? Water, yeah? Hey, water? Unajua saa nilienda London. Yeah. Nilikuwa huko na Wameru na Wakikuyu. Sasa hata ninaongea aje. Na hata ichenjiki, hata kikazi ya ka 20. Yes. Nilikutana na huko wazee wa Sapri, Wakikuyu wazito. Yes. Wameishi London miaka na miaka. Yeah. Wacha nikwambie, waliniona wako, oh my gosh, Jesse. Yeah. Welcome. Accent iko, lakini maneno ni yale yale. Yale yale. Welcome, we are here at Heathrow. Wengi wanaishi Ruton. Ruton. I live in Ruton. But thank you so much, watu wa London, UK. Tunashukuru, and because of you guys, how many have subscribed to Churchill Show? Churchill Show. Churchill Show. All right, if you're part of it, by the way, today we've just made history as number one leading entertainment channel in Africa. Churchill Show, number one, all right? At 500,000 subscribers, I hope you subscribe. We'll be having exclusive content there starting Monday. Siku kuambia nilipatana na wengine Nottingham. Yeah, Nottingham. Nottingham. Really? Nilikutana nao. Anasemaje? Wa mama wa Haria. Ehe. Wale wa Haria za huko. Anasemaje? Kimondoros. Wakasimamisha Haria kwa street Nottingham. Nikasikia wewe wa Jude. Simama. Simami ya gari. Masharusi. Ndiye huyu. Oh, Masharusi, my husband shows na Atoni. Ndiye ule ule mtu wa Mishake. Mimi niko street za Nottingham waniita mtu wa mishekesho. Imagine. Alafu niambie wewe wa misheko. Oka. Na tuko UK. Mtu ananiambia oka. Surely. Si hata useme come here. Alafu akaniambia oka, hebu zigurusha tumbo vile unazigurusha. Wewe tunakuonaga YouTube. Kidogo. Wanaitaga YouTube. Zigurusha kidogo. Alafu ananishika hapa. Hebu zigurusha. Wewe nikamwambia wewe. Nasharu si uko hapa. Nasharu si uko hapo. Nikamwambia wewe mama, you are very naughty. Akanambia, yes, I know. Because I'm from Nottingham.
why do I have a feeling tukamaliza hii career tunaweza kuwa preachers mimi na wewe. Look at our dress code. Na wewe kuwa translator ama mimi ndio utakuwa translator. Na wewe ndio unajua kizungu ama mimi ndio utakuwa na kizungu. Mimi ndio kizungu. Unataka nani aongee kizungu? Yeah. Wewe ndio wa kizungu? Mimi ndio wa kizungu. Ah, yeah. The Bible says. Biblia ikasema. The Bible says. Biblia ikasema. Oh yes, the Bible says. Biblia ikasema ndio. They walked. Wakatembea. They walked. Wakatembea. They walked. Wakatembea. Oh, they kept walking. Oh, wakaendelea kutembea. And Jesus looked at Peter. Yesu akasema. Hiyo ni kazi isha. Jesus told Peter. Yesu akamwambia Petero. Jesus told Peter. Akamwambia Petero. Come. Njoo. Come. Njoo. C O M E. N J O. Njoo. Au sio? Now I want to say, you know Nairobi ndio mali pamoja. Sasa ujui nani anaweza kazo. Sonko, majameni Sonko. Simu unajua atafanya sasa mtu ukipigia simu unanirecord. You know now in Nairobi so many things happen in a flash. Do you know that? Now we know a new word inaitwa riparian. Yes, riparian. Riparian. Hata utasikia leaders wa Ukambani wakisema tunaomba wale wamejenga kwenye riparian kwenye mto gani? Kutanyesha iko wapi? Just because it's a word, haiko kila mahali. When that was happening, talking about football, did you see the president score a goal? Things you should never stop. For example, did you see His Excellency the President, Pierre Makofi, President Wetu, alifunga bao. The coolest president in Africa. That's Governor Ongwae. Now you have to behave like you're watching. Uko stadium, eh? Akuja kupiga mpira pale ni rais. Hey, wa Jamhuri ya Kenya. A goalkeeper pale ni governor wa Kisii. Nakumbuka governor Kidero alishikwa. Ah! Anakuja kupiga na yeye. Now let me ask you honestly, did you expect governor Ongwae ashike hiyo mpira? Hivyo ndio mtu ushi? Kuna mpira, wajua Moi alikuwa anapiga juu. Inaenda mbali, waje ianguke. Inaanguka. Ongwae alikuwa ashike hiyo mpira. By the way, there is another president, a military general. Also, he tried the same trick ya Uhuru. He also took a penalty. Did you see that? Lakini because he has kicked, lazima asifiwe. Sasa anakuja kupiga jemedari, his general. Na lazima asifiwe. Ameteguka kidogo. But don't you think we have the coolest president? There are things you don't do. You don't force some things, by the way. It just happens. Like going to the United States of America. How many have tried to go to the United States of America 13 times and you still have never gotten? If you go to the US once, clap once. Cha. Kama ushanyimwa. If you bring a visa, clap twice. They can see you, by the way. And by the way, ukinyimwa visa, don't force yourself. You go again, come back at you are trying. Stay here. Do you know Africa is the future? Yes. I mean, believe Africa is the future. Yes. If you believe Africa is the future, clap once. If you believe Kenya is going to be the greatest country in the next 5 years, after any corruption yote, clap twice. Sema, oh yeah. Oh yeah. We are going somewhere, by the way. After kila mtu washa ashikwa pakabaki watu watatu. We'll be just fine, by the way. Utakuwa unaandikwa kazi ya serikali, that's all you go. If you are supposed to earn 200,000, it's 200,000. There's no way you're earning 100,000 and you buy a house worth 100 million. So if you are a minister, don't be surprised. In coming years, not now, in coming years, you meet your mheshimiwa just walking in town. It will be normal. Can't you wait for that day? Are you looking forward to that day? I hope it is your children. I will see you. Are you positive? Let's pray for to God for that to happen. I'll see you. Things change, right? Vindu vichenjaga. Introducing Kisumu's finest. I know you love this guy from the Ultimate Comic. And tonight, here on Touching, we'll show your love for one and only, Bernard. When the love is under, and the way of my mother. Sanda nango, tingena iyo. Thanks, DJ.
Mtu wa mjengo hata kwa klabu unaweza mjua. Hata akilewa zile vitu wanasemanga ni vitu wanafanyanga kwa mjengo. Kwa mfano aletewe bill unasikianga waiter unanikoroga na hii bill. Konyagi mbili nimenunua za ngapi? Eh? Usi alafu vile vitu wanaongeanga huko unasikia namwambia usidhani siko stable foundation, nime lose foundation yangu ukaanza kubomoa mfuko yangu. Nairobi mpo lakini? Eh, Nairobi kuna warembo. Nairobi kuna warembo. Sana sana Churchill show kuna warembo. Nimeenda show mingi hata road show sijaiona kama hawa. Churchill show kuna warembo. Ushaiona msichana pale town? Msichana ni mrembo mpaka akikuangalia unatamani uchange chromosomes za blood yako from XY to Y. Umuulize Jaber, why are you so beautiful? Eh? Lakini kuna wale wanaharibu. Hapa si waoni hapa. Kuna wa, maslay queen wengine au wenye wametoboa kila mahali. Umetoboa mapua, umetoboa masikio si mbaya. Ametoboa kila mahali, kila mahali. Uso yake inakaa mkebe ya chumvi. Eh? Kutoboa toboa kila mahali. Siku hizi mmeacha kutoboa hadi nje mmeingia ndani. Utatoboaje ulimi ndani ya mdomo? Usitoboa Juliana ametoboa kwa TV. Rihanna ako na pesa anaweza toboa kwa sababu wewe umetoboa na unakulanga githeri daily. Hii mwili uliumbwa na mchanga, siku moja utakuja kumea maragwe kwa mdomo. Tuache kutoboa toboa. Wasichana wa kutoboa mwili. Eh? Siku moja serikali ataweka police ya magnet hapo utasikia wanawake wamekaa vile. Tuache kutoboa toboa. Na wanaume nyinyi pia ndio mnafanya wanawake watoboe. Wanawake ni toboe ni sitoboe? Ni toboe nini? Wanaume wengine ni wanafanya wanawake wanatoboa. Eh? Wanaume kama huko hauna pesa hapa Nairobi, wachana na mwanamke. Ama ni mimi na gani? Wachana na mwanamke. Hauna pesa lakini uone skirt. Hauna pesa. Mwanamke amekuitisha chips ya 30 bob umenunua siku ya kwanza. Chips ya 30 bob siku ya mbili. Alafu unakuja kupiga story ya ujinga kwa mjengo ati huyu msichana ni mrembo lakini anapenda pesa. 60 bob. Sixty shillings, shua, likuwa ni mjengo mnafanya bure. Alafu mnasema wanawake wanapenda pesa. Wanawake wapendi pesa. Wanawake wanapenda wanaume wako na pesa. Ukiangalia kwa Biblia, scientifically proven guilty. Proven. Biblia inasema watu walisaliti Mungu na pesa ni wanaume. Hakuna mwanamke, mwanamke kitu, mwanawake kitu walifanya mbaya ni kunyoa mwanaume bila maji. Delila alinyoa Samson. Thank you so much, Nairobi. Coming up after the break. Ni kama asira zuenda kupanda zinaoshwa na mafuta. Show your love, one and only Zeddy. Umejuaje, nimefanikiwa, umejuaje. Shukran DJ, mbona hii skati yangu ikai taarabu? Ebu weka ni kuoneshe. Sasa eni, sasa nyi mtaitwa watu wa wapi? Eh, ati watu wa town? Oh, watu wa kubomolewa. Hea, mnakaa poa mashallah. Eh, nimeona wakamba wengine hapa wanafuatanga show palipote inaenda. Aki wakamba mnapendana sana, ya? Lazima msupporti mtu wenyu. Lakini usha inotice, vitu zote za wakamba zinakuanga tamu.
come alone asali mpaka salamu zao aki zinakuanga tamu ati wacha ah wai wacha moyo tangu ombosa eh unaniua ya kweli ushai notice kitu moja sitaki kusema ati ushaona watu wenye wanakuanga na macho ine sitaki kusema wanakuanga na roho mbaya lakini ushaiona mtu akona macho ine akona roho mzuri tuongee tu kweli hata shule ticha mwenye alikuwa na macho ine tuongee tu kweli akia watu wanakuanga na roho mbaya sasa shida ni akue na macho ine na ni mfupi sasa anakuanga na roho mbaya na kisirani ujaiona hata madaktari wenye wanakuanga na macho ine wenye wanakuanga na roho mbaya alafu wanaekango saidi ya shindano wewe unasikianga next unakaa juu ya uoga anasema Zainabu Zedi unaenda huko ukidhania tena kubembeleza anafanya hivi tusisumbuane madam pade pade kweli shindano ni inadungwa na kisu au ni watu webamba kama kuna watu wataona ufalme wa binguni ni watu wanono ushaiona mtu mnono kana roho mbaya hakuna in fact hata ukijaribu kumkasirisha uwezi ni kama hasira zuenda kupanda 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 zinaoshwa na mafuta mtu ni ngumu sana upate mtu mnono ati amekasa kona pina kiroho mbaya ukitaka kukasirisha mtu mnono mnyime chakula unajua soko anabomoa kila pali kuna bomolewa sijui zinaitwa nini zinabomolewa lakini kama kuna pali sonko kuna kitu anafaa kubomoa next kwanza kesho ni hizi vibanda za pedicure na manicure acha nikalie ikiti ndio muelewe kitu nasema wanaume unajua hiyo ni ya sonko ya kubomoa unajua inabomoa nyumba ya mamilioni na mafuta ya 100 same way wanabomoanga ndoa za watu na hiyo 100 bob unafikanga pale wanakuitisha pesa juu ya kanjo unalipa ndio in case kanjo wakuje hata kama utaenda hivi pesa yao iko kwa mfuko so ukifika wanaanzanga na mikono lakini ukifika unajua unakuanga pale juu au chini hivyo vanye nyinyi mko chini nyinyi na wako juu so wanaanza na mikono lakini wanaanzanga na mguu yako kuchukua wanachukua mguu yako mguu ameweka lakini anatengeneza mkono anakutengeneza mkono anamaliza hii anachukua hii anamaliza mimi nakwambia wanaume unaona ile mnasikianga kwa kinyozi after umenyolewa mnyoi anakupatia huyu msichana kama wanaitanga nani kinyozi huyo mnyoi akikumaliza si anakupatianga huyu msichana mwingine anakufanyanga panel beating ama inaitwa nini huyo mimi nakugonga mnaanza kumwaga ute atifugua kifugo hadi yashini unawekwa pa na uongei sasa hata sisi tuko nao huko wa pedicure ah wanaume wanatutesa wanamaliza mikono anakuja kwa kucha zako za ile mguu bado iko wapi iko hivi akianza anafungulia kucha file zake wa hey unasianga nikao kwa Mombasa wanaanza akimaliza anakuja akikuja akipanda akifika hapa sijui ni nini mtu anasikia kage vivi kingine hivi mpaka unajiuliza kwani magoti yangu imemea kucha akifika hapa unasikia kujiachilia ushaibebwa na nduzi ya kazini yako unajua unakwanga umemtrust hizi kuangusha unasikia kai ndio hawa sisi Indian Ocean bado amekukazia macho hivi kama ile nyoka inaitwa chatu ako tu hivi umsei anakukanda tena rudi kwa ile kidole ndogo anakanda ile kidole anakanda amekukazia macho hivi akikuachilia ukitoka hapo nje hivi unaanza kuuliza gari za kwetu zinapandia ngo wapi shukran nobody needs the roses when the sun has come down I want us to celebrate a living legend this guy and you'll be hearing his story just rise up on your feet as I bring on stage the number one teacher in the world show your love for Mr. Gideon Chalo from Goodrich, director of Goodrich Schools. Karibu sana. All right. Wapi makofi ya Mr. Gideon Chalo. Director of Goodrich Schools. Karibu sana. Unajua kuzikwenda? Yeah.
Gidi. Wapi makofi ya Gideon Chalo? Wakatimbanye kweli ngosangane na viyasi yake. Wakatimbanye kweli ngosangane na viyasi yake. Sanda. Kuna kutika we manake we akili ndo. Alright, show your love for Mr. Gideon Chalo. Karibu sana. Karibu sana. You know, sio kila siku tunapata guest kama wewe ambaye ana story. This is what we'll be doing. This is the first of Church Show exclusive and express. Kwa hivyo tenda kwa haraka sana. Kwanza uambie watu waitwaje na ulianza wapi? Kwa majina naitwa Gideon Chalo. Mimi ni mzaliwa huko Machakos na mpande biashara ya mashule inaitwa Good Schools. Kileleshwa na Embakasi Mbala Daima. Ehe. So ulijipataje Nairobi? Let's start from there. kujipata Nairobi. Yeah. Wakati nilimaliza shule ya mzingi huko Puli ya Machakos, nilitumia karibu wiki moja na nusu kutoka Machakos nikija Nairobi kutafuta kazi. Na kija kutafuta kazi na college bila naweza kusoma. Babangu tulikosana kidogo, akiniambia niende nikakuwe pastor ama nikuwe mwalimu, lakini nikamwambia mzee hiyo siwezi, nikabidi nitoloke nyumbani nikuje Nairobi. Shule ulifanyaje? Shule. Shule ni kitu ya kilio sikuwa mzuri sana. Mimi nilisoma miaka 14 shule ya mzingi. Nilisoma. Kwa hivyo ulirudia mara ngapi? 14 years. Ulirudia mara ngapi? Nilisoma darasa moja nilikuwa soma miaka 3, ingine miaka 2. Ni darasa 2 tu sikurudia shule. Sikurudia darasa 2 ndio sikurudia. Ile ingine yote ilikuwa tatizo na kungangana. Na hakuna namba nyingine nilikuwa nakuja mzuri. Ni ile ya mwisho tu. Unless uambiwe to turn the other way around, nilikuwa nikiwa pale mwisho na nilikuwa najulikana kama the useless man on earth. Hivyo ndio walimu walikuwa nakuambia. Walimu walikuwa nasema mimi sina maana duniani kwa sababu kama navuta mkia ni mangi nyingine nyingine niko na maana yake. Unajua mambo ya primary vile iko. Yeah. Kama kuni namba 1 ama namba 2, yeah, then you are useless. So mara ya mwisho ukitoka standard 8, manake bado ulimaliza na standard 8 ama uliachia kabla umalize 8, manake hii mkia ilikuwa imezidi. Yeah, naona sasa wakati ifika class 4. Yeah. Sasa yeah, class 5 nikajaribu kidogo, nikime class 6. Yeah. Kuna principal moja kwa shule yetu ule alikuja aka notice akaona. Yeah. Pile walimu wananionea bila ananifluka, akaniita akaniambia, akaniambia. Yeah. Na hiyo siku alinishika kama nimeiba maziwa, akaniambia ni nini kijana? Kuja kwa ofisi. Yes. Huyo ndo alinipatia combat and change of the life. That's right. Because he advised me, yeah, akaanza kuniambia bila ni kwa maana. Yeah. Na mimi sasa najua niko useless, lakini sasa yeye ananiambia sasa ni kwa maana. Yeah. Akaniambia acha hii mambo ya wizi, wachana na hii. Yeah. Sasa akaanza kuniwatia off the life. Yeah. Yeah, I think now sasa hapo nikaanza kujitia bidii kidogo. Yeah. Sasa hapo huyu principal akasema lazima nikue aniwatie kio fulani, ni motivation. Sasa hapo nikachagulua kuwa umezeeka. Niko na ndevu na hiyo inaanza kumea. Nikaanza nikapatiwa kazi ya kuwa prefect. Monitor. Yes. Yes. Hiyo sasa nikakuwa monitor sasa. Monitor na navuruta lakini wewe una kidevu. Can you imagine you are the leader but you are always there. I can imagine. How painful it is. It is. Yes, but hapo nikasema sasa ni na nini ukajikaza na sasa hapa nangana na onyesho leadership. Yeah. Hapo the leadership ilianza kumea sasa. Very good. Yeah. What's the name of that teacher? The name of teacher is Paul Mainge. Paul Mainge. Yuko yes. Bado yako tu wako ni mzee sasa hapo. Mwambie saa hii anakuwatch kwa TV, ungependa kumwambia aje? Yeah, namshukuru sana yes, sana yes, sana yes. Huyo ndio yule mzee nashukuru kwa walimu wote. Yes. Kwa sababu kama sio yeye yes, singekuwa mahali niko hata right. Ungekuwa karibu na mimi. Thank you very much, we appreciate you Mr. Paul Mainge. Paul Mainge, asante sana sana for creating the best teacher in the whole world. Ukajikaza ukajipata umemaliza. Nikajikaza nikakuta nimemaliza. Ndio wewe huyu Nairobi. Ndio mimi Nairobi sasa. Kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza sasa wakati nilifika hapa Nairobi, maisha ikakuwa nyingine, nikakuja nikapelekwa hapa Kenya Polytechnic. Right. Yes. Wakati nienda Kenya Polytechnic. Yeah. Hapo ndio mambo ilikuwa ngana. Lazima nikiwa nikisoma Polytechnic, yeah, sikuwa napata chochote. Yes. Na vikao mwalimu mmoja akiniambia, yeah, I believe and I think like a Unity Child. Uh-huh. Yeah. Akili yangu ni ndogo kama ya Unity Child. Na sasa hizi niko nasomea diploma.
Ukamwambia aje? Sasa ndio hata kwanza nilikuwa najua pre unit ni nini. Maana hata kizungu sielewi. Hii jamaa yako pale ndio alikuwa ana interpret. Tulikuwa tunasoma nini, alikuwa anasaidia kunisaidia kila kitu. Na biashara sasa. Sasa nikakuja hapa nikamaliza polytechnic. Yeah. Nikaajiliwa kama hotel Milimani pale. Kama nikaenda kama attachment. Yeah. Nikaajiliwa kazi. Sasa zile kazi napanda panda kidogo. Yeah. Africa Trust and Trust ka collapse. Ehe. Nikapata ile kazi nilipata ilikuwa cleaner. Nisco Kenya Limited. Right. Nikaajiliwa kazi ya kuwa cleaner sasa. Ehe. Kazi yangu ni kuosha vyombo ile grill. Ndio nilikuwa naosha hizo vyombo. Ehe. Yes. Na hii hotel ya Railway Mlia. Sasa nikiwa hapo ndio nilikuwa akili yangu, yeah. Elimu yangu ilikuwa kitu moja. Wakati nilikuwa primary, nilisema kitu ile ya kwanza kufanya maisha yangu. Ni kuweka shule, ni ama biashara inayohusiana na shule, ndio ni prove walimu ile walikuwa wanatendea si mzuri. Kwa sababu sio lazima usome ndio usifaulu. That's right. Kwa hivyo sasa nikapata ile biashara pale nianza kioski. Kioski. Ya kuuza mandazi pale Railway. Ehe. Ndio nikapata 2 years nilikuwa natafuta nikapata kioski. Ilikuwa ya watu 7 hivi. Ndio nikaanza kuuza mandazi shilingi 5, chai shilingi 5. Nikitamana kazi ya cleaner kule. Yeah. Usiku. Yeah. Saa mchana mimi niko kwa kioski yangu. Nauza mandazi. Do you have that clip of the kiosk? My name is Gideon Chalo, director and founder of Goodly Schools. This is a brief history of how I started the schools. Hii ndio ile hoteli ya this is the first hotel where I started my business as a kiosk. The kiosk and already the seating capacity of the kiosk was only seven people. And that was before 2000. And I called it Gideon's Paradise. The word Gideon means Gideon Chalo. Gideon Chalo. The kiosk menu when I started it was 5 shillings per tea and 5 shillings per mandazi. And then generally the expensive food was 30 shillings. Before when I started this hotel, my salary before when I was employed was 3,900. That was my salary. From there I came and started the business, the kiosk. This is my firstborn son. When I started the business, he was not born, this kiosk, and it had a capacity of 7 people only. It was just legit there. It was no backwards, but it was only this area in front. Those are the seating capacity. After saving my profits from the kiosks and also the little I saved from my salary, here I came now to start a daycare center in a condemned house here in Kileleshwa, whereby I started with 3 children. Actually, one belongs to me and 2 belongs to my employees who I already picked to start it. And therefore, the school is grown too big and become a kindergarten. And now it has a capacity of about 200 children and several buses within the which picking the children across Kileleshwa, Kilimani, Lavington, and Mudhangali. Congrats, Bwana Gideon Chalo. Thank you very much. Story yako ni nzito sana. Na umeeleza vizuri sana. Yeah, thank you. So mmoja umejifunza ni gani katika maisha? Manake now you're successful. School bus uko na ngapi sasa? Niko na 15. 15 school buses. Yes. Ah, okay. Wow. Yeah. All right. And how many children right now? Students wangapi? Now currently I have about 1,200 children. Both Kileleshwa and Embakasi. Embakasi, Maradaima. Yes. Ni kitu gani moja ungependa ku advise wa Kenya? Manake wote wanaona if you don't have corruption auto make pesa. Ungependa kuambia Mkenya wa kawaida aje? Nataka kuambia Mkenya wa kawaida hakuna pesa ndogo. Unasikia mshahara wangu ulikuwa 3900. Lakini kwa ile kitendo nilindelea nikiwa primary na walimu nikasema lazima ninjalivu juu chini. Ni pande kile nimeamua kwa maisha yangu. Hiyo mshahara nilikuwa naweka kwa post bank, nilikuwa na save, nilikuwa nakaa kwa nyumba ya shilingi 300 na hiyo pesa nilikuwa najaribu kuimultiply kwa biashara kidogo kidogo. Nilikuwa na save, naenda the next step. That's now why I've come to reach where the school is now. Asante sana. Yes. I wish you all the best. What's the motto of your school, Goodrich? My motto school, sharpening for tomorrow. Sharpening for tomorrow. Yes. Excellent. Yes. And all the best. Na asante sana. We really appreciate the best teacher in the whole world. Let's appreciate Mr. Gideon Chalo from Goodrich School. Asante. Thank you. Coming up after the break. Pneumonia. Unafugua, unakohoa.
Pia memua. The man you love, ambari gani. Show your love for one and only. Karis. Angalia mtu mwambie ambari gani. Mwambie ambari gani. Muulize uli repeat mara ngapi. Wengi wengi wetu tulisomea shule hatuwezi sema. Ukweli. Kwanza kitu mbaya ni wenyewe walisomea boarding lakini kwao ilikuwa ni hapo next tu. Unashindwa wanafanya nini boarding? Ako boarding lakini kwao ni next. Kuna jamaa fulani yao alikuwa hivyo. Sasa babake yako alikuwa anatokea shule anytime. Anytime. Tuko pia amechenga kwenda kufunga anapata babake ni keeper. Anamwambia daddy toka. Hapana, nimelipa koka likira. Kuna watu wanaumia. Lakini hao ndio saizi watu wenye wako kwa ndoa. Mimi nasemanga by the way, if you want to marry, tafuta mtu mwenye mko close financially. Kama wewe una earn millions, pia ya kuja hapo karibu. Si unaoa mtu mwenye ni rich kukuliko. Sana sana maboy, please usioe dem mwenye ni sonko sana. Juu relatives wataumia time ya gift. Time ya gift, gift ya hii tajiri wanakuja. Wajua hao ni kizungu. Juu alisomea group of schools. Riara. Nilisikia wengine wanajiita Kiandarians. Hao ni ya Kianda school, Kiandarians. Wewe uko hivi wiga turumoine uko tu uko. Anakuja anasema gift. So We as the family of the bride, we as the brothers, we are giving out this microwave, which acts also as a grill, and it's the one of its kind. Got it from Italy. It's the best, and you can rotisserie it. Manti zako wako hapo juu hawezi afford wanakashi. Cancer. Ameamua amue na magonjwa. And before we also finish, our uncle from Netherlands, we have his gift. This is a twin door, double door, a fridge with an ice cube dispenser and water dispenser. This, it has the latest Atalytic converter, and it's the best. When you open, it cools in seconds. Pneumonia. Unafugua, unakohoa. Ya memua. Sasa hata amalizi nyinyi hata wanaanza kuongea hapo. Sasa si tukitwa tutapeana nini? Naona mama Jerry wewe kazi ya kupeana miko kwa. Sasa hiyo mwiko na fridge tai. Sasa kile utafanya wewe sida yako ndio utasimama. Before we finish we have our dad. Dad unajua anaongea kizungu. Thank you very much. This is my daughter and I don't have a gift that I can give you. But I'm giving you guys the new couple. There's a land 50 by 100. Touching the bypass. It has a ready title and it's not on any riparian land. Thank you. Hadi machamba. We, wajeri, kuja, kuja. We, unashonanga guo. Kuja. Haya, leta hiyo ni kuja. So, sisi ni pade ya mwanaume, hatutawachosha na kizugu. Tutaogea ile lugha tumezoea. Kitu ya kwanza, mchago wetu, zawadi zetu, tutatuma na simu. Alafu hii ni tape measure. Ndio muende mpime hiyo plot mmepewa, msidaganywe ni 50 by 100. Mujue ni gani. Hizi vitu ndio zinafanya watu wasiolewe. Another thing inafanya watu wasiolewe ni madam squeezy, kuset standards. Sio mbaya. Shida ni venye mna set. Kwanza mimi siwezi fulia boyfriend yangu nguo. He, nifue nguo mimi. Mko wapi inua mkono kama ufuangi. Ndiao, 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 huwezi fua nguo. Lakini after hapa unaenda club DJ. Hapa tu. Unajua ngoma tatu, utakuwa umeosha duvet. Ngoma tatu zikiisha, duvet iko chini. Machali saizi, kama demi yako anasema huwezi fua nguo, mfuate mwambie babe. Nataka nikupeleke out. Tuende tubajuki tusikie poa. Kwa butu weka nguo chafu. Akienda tu aanze tu ku dance umu time kwa dance floor. Akianza tu that's my song. Snake ingia ndani mwambie anza kufua hizo. Na madem ni cooperative ngoma iki aezi acha.
Unabati kama sio conscience singe kufulia. Hebu ambia DJ kede mako ni kamwe. Asante ni sana. See you the next time. Thank you very much. Now, before I continue, there's a guy I met today. He came here for a different mission, but he's changed all of a sudden. You can become anything in Kenya. Do you know Kenya has enough opportunities? His name is Roman Tiko. Now, rise up on your feet as I introduce this guy, because this is Churchill Show exclusive and express. Ladies and gentlemen, show love for Roman Tiko. Hey, yo! You're watching Churchill Show exclusive and express. Roman Tiko. Tell us your name, real name. Unaitwaje, real name. Unataka kujua? Unataka kujua. Sawa. Sikia mzuri. Yes. Sikia mzuri. Nasikia vizuri. Edgar Manuel Vargas Gallegos. Gallegos, regal, Gallegos. Are, what do you say hello in Mexico? Hola. Hola. What do you say I love you in Mexico? Te amo. Te amo. No, not me. Not you. Them. Te amo. Romantico. Hiyo wimbo ulikuwa unaimba inasemaje? Eh, hey, inasemaje gani? Eh, hey, hiyo umeimba. Bora, ah. Wewe ni bora. Hapana, wewe ni mkora. Wewe ni mkora. Wewe ni mkora. Wewe ni mkora. Ebu imba chorus yenyewe ya Nikiswe. Wewe ni mkora, mimi ni mkora, wewe ni mkora, mimi ni mkora. Taka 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 boom. Taka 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 boom. Hiyo ni wimbo yako ya kwanza. Eh, hey. Brand new. Hey. Romantiko, watu wanashindwa ulijulia Kiswahili wapi na ulikuja lini? Oh, nilikuja. Yeah. Okay, kwanza amekuwa kikana wa kamba. Kwa hivyo J anaeka Y. Unajua jua ni jua na you know jua ni mjuaji ni ulikuja lini? Na nilikuja. Wewe. Hapana. Hawa ni wajuaji. Nyinyi ni wajuaji. sana. Hey, ulikuja lini Romantiko? Okay. Kwanza nimetoka Mexico. Mexico, yeah. Everyone says Mexican people very romantic. Of course, I know. Wana zuri sana. Hey, mimi najua. Eh, hey, unajua. Kabisa. na unaona watu wanaona soap opera ya Mexico. Wewe najua, najua. Najua. Na wasichana hapa wakikuona unajua wanakupenda. Wanapenda kabisa. Eh. Hiyo unajua. Mimi najua tu. Hebu tuambie Romantiko. Na hiyo jina Romantiko ilitoka wapi? Watu hawajui. Mimi nitoka Mexico. Ehe. Hapo Veracruz. Yes. Hiyo karibu na pwani hapo Mexico. Yeah, alafu nimekuja hapa. Yeah. Kama missionary. Yeah. So alafu nilimasomea hapo ya theology school. Theology, yeah. Theology. Yeah. So alafu yeah. Nime decide yeah. So alafu kuingia muziki yeah. Kwa sababu muziki hapa na iko kwa damu ni yeah. Roho inaingia roho yangu na yua sasa. Sasa wewe unafanya theolojia kama mimi, alafu siku moja mtu kijana na kupeleka wewe disco, ukaona mataa ra muziki ikashikana, ukasema theology kidogo. Yo, na yua. Nimeona cheki yubamba, cheki yubamba, cheki yubamba. Yubamba. Alafu ile kwa experience mpia. Yeah. Ba unajua kito nimeona kito. Yeah. Hapa different a Mexico, yeah. Hapa na kucheza. Yeah. Eh? Yeah. Unajua hapo yeah. Mexico tunacheza yeah. Kama yeah. Utaacha kucheka. Ile ala bibi. Tararata. Bani unajua hapa? Yeah. Ikwanza. Ah, chesa baby, chesa baby, chesa baby, chesa ah. Yeah. Na hiyo inaweza toa mtu kwa theology. Gani? Gani? Wana
kina yu anayua sioi. Anayua ayui kweli. Wimbo ya pili ulimba ni gani romantiko? Na tai, inaitwa Taitai. Taitai. So unaiyo Taitai. Taitai is kwanza hiyo na maneno ya Kiswahili. Yeah. Mtai. Mta? Mtai. Wahome mtai. Tai ama tai ya mtai. Mtai. Hiyo maneno ya Kiswahili. Mtai. So kwa sababu wewe umelisiwa hapa. Yeah. So alafu wewe unaiyo Kiswahili sanifu. Yes. Eh? Yeah. So sema mwalimu mtai. Mwalimu mtai. Hapana. Yeah. Unaiua eagle. Eagle. Ah, tai. Yes. Hey, hey. Oh, she is an eagle. Tai, tai. Umekumbuka. Unajua Kiswahili yako. Na yua mzuri. Hey, tai. How many knew an eagle is tai? How many even have an idea that an eagle is a tai? Mtai. Hey. Tai, tai. Aitwa tai. Eagle is a tai. Hey. Eagle, eagle. Fly, soar up. Tai. Hiyo na yua. Hey, mimi na yua. Wewe ni clever kabisa. Kidogo. Tupe chorus ya tai. Nachesa kama tai tai tai, namchesa kama tai tai tai, namchesa kama tai tai tai, nampugi pugi, nampugi pugi, nampugi pugi. Ini moto, style ya moto, we mtoto, umenipa joto, na mundo wako, ni wakasi, hebu basi we ni pepasi, chunga kiasi, usimbuje glasi, mana pensi lango si kiasi, como yo guango kweli una nafasi. Drop the track, let's go, look at me. Hey, yo. Yo. Ti safi, da romantico, a prisa mare. Chesa, tai tai tai, nan chesa kama tai tai tai. Everybody know, tai tai tai, romantico. Romantico si moto, sai di moto, we un toto, umenipa joto, na moyo wako ni wakasi, hebu basi we ni pepasi, chunga kiasi, usimbuje glasi, ni pepensi, mila wasi wasi, mama pensi langu si kiasi, tai tai, dingi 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 sa, tai tai, tai tai, romantico, romantico, romantico.